Mawazo umeongea mambo ya masoko. Kitu ningependa kusema, leaders wale kwa uongozi kwa sasa, do not politicize development. Mkipoliticize development, wananchi ndio wanaumia. Lakini for the first time, I want to support Senator Mawazo. Kwa sababu gani? Mambo ya masoko ya county, that one is a devolved function. Magavana wapatiwe nafasi ya kufanya kazi. Yale mambo yamefanyika Thika hayakufaa kufanyika, hatukufaa kupoteza maisha kama viongozi wangekuwa wameungana na kuacha siasa kwa maendeleo ya wananchi. Hata kama ni kwa serikali, ile mambo Mawazo ameongea hapa na viongozi wameongea mbele yangu, mambo ya ubomoaji wa kiholela, mimi si support. Katiba ya Kenya, Article 40, it is very clear. Hata kama serikali lazima ibomolee mtu, imuondoe, watu wote wanachungwa na katiba. Lazima wale watu serikali waongeleshe, ni walipe fidia, waoneshwe mali ya kwenda, ndio ubomoaji ufanyike. Tunasikia Gikomba inaenda kubomolewa. Hakuna watu wanasimama na serikali kama traders wa Gikomba. Na mimi namwambia rais, najua unaanza safari leo, utafika kesho. Ukifika, hakikisha ubomoaji wa kiholela umesimamisha.